Sisi ni wale wabaya. Sisi hata sio piga walimu. Sio piga walimu. Shule. Eh, vino wakali sana. Hata sisi uaga walimu. Na kama huyu mwalimu anapitia hapa hapa nyuma hivi. Acha niende muhag. Mimi ni yule mse. Yule mse? Kijana. Hiyo ndio tabia gani itaja wapi? Lala chini. Lala chini. Hii function ni ufala. Inaboba na. Inaboba. Hata sioni mademo. Hakuna mamdemo. Mimi bwana mamdemo sijua siji Moi Girls. Mademo anakaa vibaya mse. Wewe bwana demo wenyewe ni chepe sijua nipata ngapi ndakaenda huko. Ati mimi naenda kuangalisha mdemo wa Loreto anaanza kuniambia to discuss biology. Hiyo ni nini? Ah, ndio. Yeye si ufala bro. Yeye discuss reproduction. Ngoja kusema hicho. Ngazika reproduction. Wamrukisha boma. Sijui ana sneak nienda shule kwa kwa mfano. Ama sneak na shule nyingine aje hata ni sneak nienda kwa baba. Hata sana wild. Ah, lakini mambo ndio mjawa madam Mielo hapo. Wewe mwalimu anakuwa mpiaji, msee. Najua hata saa hii mahali yako anatuangalia. Sasa kiona kwa sababu nimevuta bangi na sijavuta. Niona si uchama na naenda kukatia ude mwa mlala. Si uchama na naenda kukatia ude mwa mlala. Ati huyu mwalimu anamfuata. Anaanza kumpichia the word of God. Function bro. Au jamani mpiaji. Huyu jamani mpiaji. Eh? Huyu mode kuto hata kusomea ajui kufunza. Yeye anajua tu kukua dictator hii shule. Na hata mshahara wake najua hata hajafikia hata ni. Wallahi tukifunga shule hivi nampiga wallahi. Eh, hiyo na hiyo na. Yeye anaandika mimi yangu ni nampiga tukimaliza CS. KCSE kisha hivi. Mimi nikimaliza shule niko na mboki yangu ya. Tumbe ngine. Sacha mimi. Nimekuwa na hivi nikasikia wangu nikuja hivi tuongee hata kama tunaongea kuhusu masomo hivi. Kuna vitu nakaa fit. Ila vitu nakaa fit. Sijui sasa kama tunaweza link up hivi manzi. Mimi ni msema manzi, mimi ukini date hivi. Manzi utakuwa kumuka tu vizuri manzi, unacheki nasikia. Masikia. Hata bado niko nayo hapa hivi. Bado niko nayo hapa. So can you date? Manzi mambo ni kumuka fit manzi. Unachekiaje? Hata hii nakuachia. Nakuachia hii, nakuachia hii. Oh, asante. Sisi ni wale wabaya. Sisi hata sio piga walimu. Sio piga walimu. Shule. Eh, vino wakali sana. Hata sisi uaga walimu. Na kama huyu mwalimu anapitia hapa hapa nyuma hivi. Acha niende muhag. Niende muhag saa hii. Mimi ni mauru ya divani. Okay. Mwalimu. Sini gote bwana. Kwani nataka kumpea. Ndio hata mpea. Tuna shule. Haya.
Unaonaje? Mimi ni mkuu hivyo. Mimi ni mkuu hivyo. Shilenu. Hapana, like mimi ni mkuu ya design. Unafikiria kwa nini sijanyoa? Mimi piga walimu. What? Mwalimu akija ananiambia ninyoe hivi tu hivi. Huyo naua. Ah, that's bad. Upendi wasio kwa nguvu hiyo. Sitaki mtu brutal. Hapa sawa kama upendi. Mimi ni mse pia maisha with me itakuwa very sweet. Sweet design. Life with me ni maisha sweet ya design. Thank you. Unachekiaje? Kwanza nipe hug nisikie tu. So life with me itakuwa hivyo mama. So nimekupenda manzi siji. Kwa tu nipeka namba yako hiyo. Ya na mwaneza kupea, umenibamba actually. Umekubamba? Yeah. Unanipeka namba kako hivi manze. Niyene nilingia tawati kwa class hivi manze. Nisawa. Simena ni hini mse tu wa maform. Sina pen, ukuna pen. Sina pen. Chiapa, chiapa. Chiapa. Hapo kuna namba? Yeah. Kuna namba zote? Yeah. Akiuchi. Aziere futika. Hii lazima ni nini? Watu wa team. Mimi niko form 2 west. Imagine from 4 hajapata mde, mimi nimepata mde. Unafikiria mimi ni nani? Bazuishi. Sivini bazu. Sawa vina kwa bazu hivyo. Then pia naweza kwa kuongezea kaza wadi mwanzi. Juu ya vile nakupenda mwanzi. Nachekia. So tukirudi shule naona turudi aje. Si pia naweza kuachia tena. Hapo hivyo actually tunaweza exchange time. Oh, to exchange time. Sasa ndio mwanzi pampenzi shike vizuri. Yeah. Mwalishi, mimi unajua mimi nakuwa gentleman. So hata nikubalishi. Oh, it works down. Thank you. Ana hili makaa kuzuri mambo. Eh. Sasa tumefanana sasa. Yeah. Acha nivaa hii hapo. Ndio mtakao. Eh, so mimi na kawa Loreto sasa. Aha. Wewe na kawa Matundu, Tundu boys. Mimi natoka kwa Matundu, natoka Matundu. So mimi kama Matundu mwenyewe. Otherwise mimi ni fly off niki na wewe. Nimepea namba manzi. Tukienda holiday nitakuchat WhatsApp. So umesikia vibe yangu aje? Nilikuwa hapa. It's a pleasure doing you. Sina mimi ni mkuu. Mimi napiga mpaka walimu. Sora tukitembea town pamoja. Mtu akukross kidogo, huyo anamaliza huyo. Mila kwa na yule msi. Unawana aliso sitaeta fiti. Okay. Bye. Bye. Mimi ni yule mse. Yule mse? Kijana, hiyo ni tabia gani? Itaia wapi? Lala chini. Lala chini. Lala chini, makalia juu. Mwalimu ilikuwa jokes. Nikwambia lala chini. Ilikuwa jokes. Kijana, lala chini. Hiyo ni tabia gani? Itaia joke. Mwalimu ilikuwa jokes. Ilikuwa joke. Like I was joking. You are joking. Hiyo ni kuni disrespect. Pole pole. Pole pole. Sorry mwalimu.